Wagwan Wadao. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. My fans bado mpo. Tupo. My fans bado mpo. Bado tupo. Tupo. My fans inasema tupo. Tupo. My fans inasema tupo. Tupo. My fans pale bado mpo. Tupo. Kwa nyuma my fans mpo. Tupo. My fans tunasema tupo. Tupo. My fans tunasema tupo. Kwanga kwaya, weli mzee, weli mzee. Nilikuwa kwaya. Nilikuwa kwaya. Keep quiet, stupid. Unaongea juu kwa mbali. Unajikwa kwaya? Ah, ni shake kwa kwaya. Ya high school ama ya primary? Raima. Hayo si kwa acha ujinga. Ana hapo bado uja break voice au juu sauti yako. Mimi break kitambo. Unasema nini? Kwani si hatufanya science nini? Ukiwa old. Ulikuwa 7 years. Ilikuwa kitu ani watoto wampitia shida ukibreak voice mapema ulikubebeshwa mizigo na njaa mtoto analima mzazi amekupiga unazoya kulia hadi unafilipo break huko na sauti ya sherehe ulipiga kelele ulalia uko la soprano umelia jana yote kupigwa ah unasema break voice chakutupima wagona dau wagwan mkobie mkoyeza mimi hapa napiga sharubati. Yaitwa sharu. Sharu gani? Sharubari. Hebu nione. Ai, niko saa. Trevor. Sikuwa mchoyo mwenye sharubati. Kuna bishangu aliniambia nimsaidie kutafuta boyfriend. Ni mcute. Si, na wewe ujajichagua? Ameniambia mimi ananijua nje ndani so kwani unataka na kwani wasichana? Sikizo unataka watu wajui? So unajua fimbo ya mbali haiui nyoka. Alisema mimi si type yake. Okay, si unganza hivyo okay. Bro amejitetea. Na lazima ajua si kila kitu niko sawa. Alisema tu height ndio noma. Alikutumia hizo matraits. Alinitumia kila kitu, alinipea hadi list, akaniambia by the way ukipata a man with brown hair. But huko? Sasa inasema mimi siko hapo. Ulisema ni height tu, ndio hii ya pili. Asini imedai saa hii ilikuwa brown. So saa hii ni ya pili ya huko. So alisema brown hair can play guitar. Number 3. Mbona jamaa alisema ati ni moja tu imemtoa? Play guitar. Akasema full head of hair. Ude wamekuwa kidate kina nani? Aona nywele. Baba wa Kiara. Aonge manage. Eh, juu ya hairline. Hiyo part najua. Nini sasa? Sawa, nimeacha si ushajua. Na mbona anataka msanii wa kucheza gitar? Sijui, mtu ni preference tu. Kucheza upuzi, kucheza kwa kitanda usiku. Lakini dunia iko na watu wengi. Kama unajua kucheza gitar si kitu ya kusumbua nayo. Mtu anaweza learn. Kama unajua kucheza unajui. But done. Kucheza gitar ni kitu mtu anaweza learn, ni skill. Eh, but yeye anataka mwenye already anajua. The fuck? Akasema nataka boy mwenye kwa at least 5'10 plus height. Hata Trevor umeko uko 5'9. Anaweza huyu ako sawa 5'10. Oh, ndo Trevor, okay, sawa. Ni rafiki yangu. Nikipata kitu na mfraisha na jua itamfraisha. Binamu, wama nitonga nini? Binamu, banati. Akasema nataka mtu akona job that's paying at least 40K plus. Ay, uya enda tu. Uja wapi ya. Unajokiza gitar. Afu job yako na kulipa 40K, yon nini? Uya enda tu, ude menda UN, uya atafute chakula. Akasema lazima kue na a nice car. Not just a car, a nice car. Nice car na lipo 40K. Alikupati example. Udekamata 40K. Unajua, oye. By the way, udem kwa nabuwa na juu hesabu. Alikupatia example ya nice car? Kunipatia ni ametu wa kwetu na nice. Yali sema quality zake ni kama gani? Za... Unajua, hizi ni quality za partner. Ungeacha ni malize. Za, maliza hafu utuambie zake. Akasema owns a house. Akasema has a dog. Unajua, not a big dog. Yamaza. Has a dog, but not a big dog. Unajua, owns a house si yako ya rent. Owns a house ni kama ile yangu ya Karen. Nataka ulielewe vizuri. Ni kama penye mimi naona yacht. Kama unaona house bro, mimi niko na yacht na private jet. Unasema nini? Hivyo venye nimesema bro, wewe uko unaona house na mimi sina yacht na jet.
kuna mmoja wetu anafanya mwingine kazi. Okay, sawa. Okay, sawa. Lakini unajua ku own a house inamaanisha wewe ulipi rent. Anasema kwako. Anasema can cook. Bro, unataka jamaa anacheza gitaa tena apike? Atapika ama atacheza gitaa? Udev. Ashachoka vidole tena akate vitunguu. Udev ni cheese. Anasema willing to pay for holidays abroad twice a year. Abroad. So kasa hii mnafaa kwa mna plan another one. Mshaenda ingine, malika Barbados. Aya bro, nata Uganda. Willing yukile mtu ashapita. Juu willing, hiyo ni the state of mind. The thought that counts. Nanpata. I'm willing to take you to a place you've never been before. But sina ability. Akasema, same taste in music. At least ukuwe na same taste in music. Akasema, let's pick what they watch on TV. As in saim kifika home, remote ni yake, yana decide. Kama mnaona... Hii bado ni kwa ule nyumba, kwa owner house ya ule jama. Uwe jama tu ana owner house. Hey, ule mli cheese, sindo? Yeah. Odewa naitua? Ah. Umehide ID, nsa? Mm. But mwambie tu nchizi. Akaya kijua. Hizo vitu aneza enda mahali ya jiundi ama angoje binguni. Okay, ukimuangalia quality zake nika gani ude? Ude describe tu. Udem ni akona figa poa, alafu akona job yake na kwa kuna do. Job yake inakaa kulipa more than 40k? Actually inakaa kulipa more than 70k. Okay, okay, I hear you. Naona likata. Answer. But at least kuna kitu tunafanya naye alinichagua ni msaidie kutafuta. Umbwa, hiyo ni sa. Ananiambia nini nime consider? Yeye ni wale wa mabesi. Hii ni search dog unaniambia nini? Ni umbwa ya kutafuta. Umbwa ya kunusa cocaine inaniambia nini? Ati wewe ni search dog. Kama zinaitwa nganini? Unaniambia nini? Ode, sniffer hizo. Umepata so una Ode maka akijua. Unafeel atapata mtu. Atapata but sina hizo quality zote. Hizo quality ni mingi. Jo radio mse anajua kucheza gitar. Tena apike. Kwa kwake 40k plus. Wewe unaweza jua kucheza gitar hata unataka kuja kupika. Za nini? Si tuimbe. Ai bwana. Unasikia hivi njaa mimi naingia hapo cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges. All your perfect imperfections. Give your to me, I give my heart to you. But ni notice hizi vitu, kumbe nisizi tunakuwa tuna kiburi. Juu niona kuna watu wengine, hawa mekubali tu hizi vitu. Ya amesha decide, mimi ndakuwa na deal na kitu naka hivi. Juu kuna besi yangu fulani ameninvite kwake mara kadhaa, na so far sijai kula chakula tamu kwake. Niko sure, hadi nikienda saa hizi tu hapa nikitoka hapa niende, niko sure chakula imepikwa si tamu. Hii unajua hii unasema amepika uja... ama akona partner. Ah, kuna mama. Uja mbona so unajua anasema kama joke na anatoka tu hapa aende kukula huko. Sasa hivi mnacheka. Mnafikiria ni joke lakini uja anatoka hapa aende kukula huko kwa wenyewe. Kule kwangu. Juu so far nyama anapika nyama fulani. Sijui mbona ina ladha. Sijui nini anafanya. Ni kama ni wale wa kuchemsha nyama ndani ya hiyo kitunguu na nyanya kisha unda hiyo broth. Anatupa tu nyama ndani. Mbichi. Eh, una feel tu yani ni... Achemshi. Unakula tu kasimba tu yani. Una feel tu yani. Kuna doing hivyo. Kwanza anaeka mafuta. Ah, si unapata labda wanaita nanga lion na lioness. Si hizo vitu za ujinga. Umeshika huyu lion. Umeshika lion hapo. Lion, calm down. So, huu jamaa mimi mshangaa. Nikimcheki ni jamaa sharp, smart, akona job fiti. Ana make tu dopoa yani, nanipata. Ni jamaa tu kiplan amekafunga. Ile streetwise amekafunga tu yani. But sasa unakula hivi daily. Ama labda ni hiyo siku. Hiyo siku mara sijui kaa tatu. Three times wewe unaenda. Labda wakutaki. Number 1. Kuna vitu zingine mtu anafanyanga ku send message. Kuna kitu fulani wewe umeweza kula kwetu, wewe utaanza kusema kuna nimezoea na invite. Unajua wewe ni invite na nimezoea. Si I'm sending a message. Invite inamaanisha nitakuput all your best. I'm sending a message. Tukakula time fulani ushetu invite wewe. Yeah. Uka make sure vitu ziko set. Sasa sema kwa sauti. Uka make sure vitu ziko set. Ai hiyo tu sauti yako yote ndugu yangu. Tukianza kuongelea sasa hii pombe utashout. Didi. Oh jamaa number 2. Bibi yake ajui kupika na hoja maana mtolerate.
nile nye oja ma unasema ku expose nika basi yuko exposed nile ajazoea kukula chakula tamu afu ni jamaa so, unapata active. Unapata yenye bibi yake alimpikia hiyo ya lion jamaa na fila koono mbaya labda ameza kula raw ki lion okay so nile okay. Unamwambia daily after ashakupikia umedishi unajua love inakuanga upuzi. Wewe nyamaza. Unajua ni matapwe. Ni sawa, nitanyamaza after nimesema hii basi. Done. Ngoja nikwambie. Ni hiyo kitu fulani mtu amekupikia tu upuzi lakini unaitikia juu eti mnapendana. Mtu amepika tu takataka kabisa hata umeonja hii takataka lakini baby kwa aje? Ndio hiyo kitu msupa ashakuletea hapo food umechapa alafu after hapo by the food yako ilikuwa tamu sana. Haikuwa tamu. Ile ya ku control emotions zake. Unajua bro ukisema ukweli utapewa kuuma. Cheki ujamaa. Sasa useme ukweli wende unyonge huyu msani ambianga nini? So unamchocha. Okay. Madem kuchochwa. So unapata huyu jamaa amezoea kumchocha. Ai babe wewe. Sijui muona bila rosa waje kuita wewe. Chef Ali has nothing. Ule jamaa anapika ngo balcony anitwanga nani? Dan. Hicho Dan. Anitwaje? Alaitwa. Ni ule jamaa wa rugby. Ule wa rugby. Anaitwa nani? Ombachi. Ndio Dan. Dan ni kitu yeye usema tu. Na huyu jamaa ni mjinga azizi. Nimeona mbona hayuko kwa zile skills za ule quality za ule dem. As when mjinga. Yule uko upate ilikuwa hiyo brown hair na alishakutoa. Sasa. Hai kuna nyingine. Ungepata nini kwa hizo quality vile tusomea? Can cook. Bwana. But gita ingemtoa. Mbona kasika kan kuko sume kula kwa ujama kwani yo rafiki yako maana pika upuzi? Sasa ubadhe ulimwambia ni mbaya? Kati ya food yangu na wewe rafiki yako gani mzuri? Eri nikuje kwako. Thank you. Ulimwambia chakula yake ni mbaya? Bibi yake nalipika? Hiyo usimwambie mtakosana. But ambia wewe jamaa. Wana wengi wanakuanga na hiyo ego fulani usiniambie mama aje kupika niambia nini? Mama aje kupika. Wena sijui shida na kuanga nini wanaume wengi wapeni kuambia ukweli kuhusu their partners unaona mwanaume ana feel ni kama unataka partner wake si ana protect home yake ni hiyo kitu fulani but ukweli si mbaya my lioness knows how to cook bwana usiseme si mbaya unajua kupika ile shida ya honesty kwa hiyo relationship na feel ndio shida kubwa you already nyinyi wawili mko honest juu kama mko honest kwanza tu kabla msee akuje kabla mu invite msee akuje a notice huyu naye ajui kupika inafokusha mwambia huyu jamaa umchocha. Ndio, but hiyo ndo part ya compatibility kwa relationship. Yumeta. Kwani love ni nini? Love si ni feeling. Love nani feeling? Sasa leo umekubali love ni feeling. Love nani feeling? Nikisema hapa kila siku nakaanga mjinga. Wewe? Eh. Unakaanga ukisema juju love. So sasa hii tena kuna love. Wewe unatuambia nini? Lakini jamaa unajua love ni nini? Love lakini Trevor hiyo ni love. Ngoja. What is love? Uja mana jama penzi nini? Ushe pendo hewe. Umetekenywa roo. Hey, yoli gali. Kutekenywa roo. Wewe buwana ujue. Ni vampire. Ungea, batu hewe. Minda ungea, nda ungea. Wewe buwana, ungea buwana. Yani ex wangu alinyeka on the map, yani. Nali kusaidia. Wherever you are, baby. Aduka, nuna uka. Hey. Lakini. Love ni feeling. Love ni feeling, design enye. Leo suitike umekubali love ni feeling. Na kuambia kila siku. Love ni feeling, design enye. Mnaangalia compatibility yenu design yenye umse ana care about you umse ako there for you ana offer emotional support and some shit hiyo ndio love design yenye mbele ya watu unaweza kwa wewe si shit but ukikuja home wewe there's no any other cook like you baby. You're number one. You're my chef, my woman, everything I eat, sleep, walk and talk, my future, my joy. Mbele tu ukweli hakuna ukweli itaisha juu sasa. Shida uongo ni niko sure sasa hujafika ile level ya kunyambiana sio? Ukifika level yenyewe hujafika bado. Kuna nyamba mbele ya mwingine chakule kiombae utamwambia. Eh bwana leo umepika nini? Niko sure lakini niko sure kitakushuta akiwa kwake anaenda kujificha kwa cho. Shuta tu. Mmoja amesema ase wameoana. Ai mnaweza kwa mmeona na mjanyambiana. Aje sasa. Kuna wase huo ana na sijui 3 months ashapiga hapo hivyo ati niko na ring. Eh? Eh una tu? Ampiga 3 months amejiona mzee ashaoa. Eh kuna wase wakawia tisijui hata nangoja sijui nini at 7 years. Anaoa mapema. Unapata msee eh bro mimi niko ok but hiyo sasa ndio hiyo pati ya unasema love ni feeling. Unaona yenye mnakutana na mtu 3 months unamoa. Hiyo time your feeling ni moto. Okay. Unapata? Okay. Imekuwa hot chili red pepper. Ni moto hivi sasa utaki ipoe. Ikipoa okay. Tu hivi kidogo utasikia si wako tena. Kuna so time feeling ni moto ndo mnaanza ku promiseana the world. Sijui si unatupeleka wapi. See our first kid will name him Jaden. What do you mean naming Jaden? Mimi nilikuwa nimenaming Dylan. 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 Wangu alikuwa anaitwa nini?
mimi niliogopa hizo vitu za kuname, niliname ika come true. Ah, ntongelea kitambo. Ni kitambo. Si reality ile ya okay. Sawa. Sawa. Tulikotuza kitambo kaleta za real life. Ni kitambo. Lakini kuna kitu fulani yenye unaweza feel uko in love lakini uko in love. Ni venye tu labda ni vile uko lonely. Eh, uko lonely. As in wewe uje experience love. Okay, hii hii ina ka personal story. Hebu testify sema. Ni ile kitu fulani yenye as in wewe personally labda umeji distance na wasee una get for a while. Labda ni wasee fulani ulikopa mtu alafu mlipi. Sasa wewe unasemanga oh wewe unajua kuna jamaa shai kataka kuniongelesha juu nilimpatia kata. Ndio kuna kitu fulani. By the way, usikopesha mtu, usikopesha mtu pesa unaweza kumbuka. Kama tao utaki kuongelesha mtu ukipewa idea hiyo utafanya nini? Trevor, usikopesha mtu pesa unaweza kumbuka depending on the situation. Pesa gani utasahau? For example, ina depend na situation yenye uko. Una get? Kama for example sasa ukipea mtu tao unaweza sahau. Nani? Wewe. Ni peta wa yangu bwana. Hakuna kuna sahau mimi. Kama hujasahau yenye alipata na kitambo. Inamaanisha sahi tao kwa life yako si eti ni do mingi ndio, lakini kuna wenye unaweza pata tao. But kuna yote mfulani mtu alikukopanga tao kama 2008. Mtu alikukopa tao. Wewe jamaa uwezi msahau. Oda mali ni block akata kuniongelesha. Kuna ubeste mingi imeisha juu mtu alikukopa. Hiyo ni kweli. Madeni inavunja friendship. Mm. Kwanza hao atieka na kutumia kesho. Ebu. Inasema ngapi? Uongo. Aeka tu simu yangu na vile iko 2%. Mimi kuna demfana. Sikuma tu na kuna demfana best yangu alinikopaga 300. Akanyamazia kutoka hiyo siku. Hawa three so ni mpeti. Three so suonge tu na mtu. Three so unanyamaza nini sasa ba? Mimi kuna mwenye ameni block na 16k yangu. 16k na ilikuwa lot uli overdo. Ulikopesha dem 16k. Ayo kumbuki kitu kimtukana hapa. Oh fuck you. Azaa niongeleshi. Ba 16k hata mimi kani ngekuwa dem Frank. Alafu nikuombe unitumie 16k. Sikuongeleshwa ni mjinga. Unafaa ublockiwe. Hiyo 16k yako ni kule na chali mwingine. Wewe ni stupid. Stupid. Acha nikuonyeshe ujamani mjinga. Tulia ni nyamaza. Acha nionyeshwe. Okay, okay, sawa. Utaniambia, utaniambia. Shade nyode. Eh? Bado. Alafu sasa 16k unatumia nini? Lakini unaona kama unaona mimi scope kwa life. So nikikopesha do yangu ina maana nakupenda. Una get? Ai. Tena umeka love kwa pesa. Hizi ndio feeling tumeongelea tu sasa hii. Venye life iko. Venye life iko hata unajua Trevor sasa hii una shit. Hata nimeangalia. Na maana siwezi kukopesha mtu. Si ndio unasema? Ina maana sasa ukikopesha mtu huo msee hafai siwezi situation, hafai kutake hiyo situation lightly. Siwezi. Mimi siete mimi niko poa ndo nakukopesha. As in mimi nime feel I didn't make a shida zangu kando nikukopesha. Usidu hiyo shit. Huyo si mjinga. Wewe ni mjinga bwana. Mimi nasaidia. Wewe ni Red Cross. As in mimi nakupenda hadi nakusaidia. Wewe ni mjinga bwana. Unapenda na shida zako? As in mimi nakusaidia nime feel wewe hii yako ni emergency jamani. Wewe unapitia shida. Mimi ni tonga stupid love. Juu kuna besha mwingine. Grow up. It's like you love too easy. You're desperate for love. Desperate for love. Funny love easily. Kuna besha yangu fulani. Alipokea simu katikati ya usiku tu kama kitu 2:30 hivi besta yake mwingine alimcall. Kwambia hey hello ni aje niko na emergency please. Kama unaweza pata hapo hata 3 ama 5 please yenye tu utapata itanisaidia. Besta yangu hapo hapo ameng'ang'ana yenye alikuwa amebaki nayo kidogo hata ya breakfast akamtumia. In the next like 30 minutes akiwa hapo Instagram akapata stories wao madam anajienjoy pale. Kiamburo da. Juu bro. Ladoba anadidi. Mtu akiweza kupigia simu saa 8 saa 9 usiku akona emergency. Hiyo emergency ni waiter amesimama kando yake anamwambia lipa hii yega. Hiyo una feel tu mwenyewe tu. Hiyo emergency ya saa 8 kuanzia 1. Hakuna kama si labor, kama mtu endi labor, hakuna emergency hapo. Oh jamaa analewa, waiter amemsimamia hapo shisha hujalipa. Shisha ilikuwa 2500 bro. Hello. Bro. Hello. 2500 eh? Niko na watu wengine wa kuserve, please. Anasema ngana nataka kufunga tab. Nataka kufunga tab yangu niende home. Ni 3. Hey. Shisha uja. Hakuna emergency yo jamaa ako ndani. Yo ni ujinga. Wewe ni stupid. Ama emergency yangu pia ni kulewa bwana. Wewe I don't know about you but yangu sahi ni kulewa. Hadi mimi niko. Kila mtu anasema nga venye oh pombe ni mbaya. Ati oh pombe mtu alikuwa addicted. Kuna watu pombe imesaidia. Watu kama nani? Kama mimi. Okay, eh imekusaidiaje? Inampeanga confidence. Kuna siku nilikuwa na a bad day. Like nilikuwa na bad day nika feel hey, leo nani na have a bad day nimejam niko na masira za kipuzi nikapiga shot 3 niko sawa nika live another day nika fight hiyo day nikaenda next day. Huu ni mlevi tu. Hapana. Anajaribu kupatia advantages of alcohol. Hakuna. Walevi mimi nawajua una find every reason to drink. Hii curtain hii
ikati nufunga ka daily. Hakuna, lakini ukiuliza hapa inje utasikia. Kuna wase pombe. Unajua kila mtu anasemanga negativity ya kitu. Kuna wase inye, mimi imenisaidia. I don't know kama about mimi, you guys. Mimi, I can work well with alcohol. Achana halo, watu wandanganyanga kwa CV under pressure. Yo ni upuzi. Under pressure kwa mini gas. Unataka tu kazi, una kazi. When you're under the influence. Yeah, I can work very well under the influence. Oh, meipata. Thank you. My boss went, utani mwagia influence. Ebu kidogo. My boss, wherever you are, just know I can work well under the influence. And I'm a very corporate person. Sita sumbua imagine. Minda imagine. Mwata, ai, karibu ni sauboy wangu wa Equatorial Gidi. Ili kwa initoke. Anaitua nani? Uleja maalidinya wa mama Prezo. Si Prezo, motherfucker. Anaitua? Alidinya wa mama Foso. Like, unajua hadi mimi saa hii body count yangu haijafika Foso. Lakini wewe jamaa kwa video hapo na 400 videos unajua kuna zenye haja record, kuna zenye tu alikuwa. So hiyo si body count hata. Hizi ni videos. Hizi tu ni zenye mmeona. Hizi ni zenye tunajua. Inamaanisha kuna yenye limbamba hata kurekodi. Alikuwa ameka kamera pale akasahau akaenda. Akatupa simu huko fucking. Ah. Wewe jamaa ni mnoma. 400. 400 ni mingi. Alafu unajua most of these people, most of our madam wako kwa marriages, wako married. So hii number one, what does it show you? It shows me kukua in marriage imanishi eti wewe ati sasa uwezi rekodio ki have set mazi maona mazafaru bro. Act like someone who visited an institution. Act like someone who is married. Mwambie tu number one, marriage does not guarantee loyalty. Yes, or fidelity. Please usiende around ukiambia watu nimeoa, nimeolewa, nimeoa, nimeolewa. Watu wengi kaa 90% wenye wako hizi videos ni married women. So tena point ya pili, hao wanaume wa Equatorial Guinea hizo ndoa zenu mnaangusha. Yeah. Mnaangusha. Yeah. Design mtu mmoja ana solve inchi. Hey. Anafanya kazi yenu. Lakini alishikilia. Hiyo number 2. Number 3. When faced with money, jojo jamaa anafanya kwa hizo ma offices za gava gava huko. Leo unapitia kwake kwanza ndio. Unataka kazi? Yeah. Mchezo wa town, mchezo wa town. So sorry. Sitanicheki kesho usiku. Sinikucheki tu sahi. Twende hivi basi. Twende. Sasa unakucheki aje. So unataka kazi ama utaki? Kazi uko nayo, ni utaki. Kazi am qualified. Kazi uko nayo but swali tu. Yeah. I'm the one who says you're qualified. Toa bwana na kamera ndio ile bugi. So when faced with money, women deny all moral values. Oh Lord. Only their interests prevail. Joani wa mama wanatambulika. Kwanza wako kwa hadi pia wako hizo ofisi za gava. Lakini wako willing kurekodiwa. Time ya ngono. Wanipata? Ameka moral values kando. Ngono yake itembee kwa gallery ya jamaa. Ama uko Equatorial. Tu watu waheshima tu. Uko Equatorial labda kurekod ngono ndiyo trend. Juu hadi msupa wake alishikwa. Kuna video yake pia ina trend. Pia amechukuliwa pale juu chini anadedi. Msupa huu mse? Alikuwa anachapa. Na mse mwingine? Na mse mwingine hapo. Unavenye uja ama ni light skin. Uo mse anamchukua ni dark skin. Mwingine ameunga ukuta. Hey! Uja ama nakatum strong. But uja ama alikuwa na madam loyal. Design bro. We unajua kudinya mama, wa mama Foso. Na hakuna mahali kuseti. Juu jamaa unajua ako married? Hey Trevor, wewe unajifanya ni kauja watch hizo videos. Kuna ile yenye anachapia. Kuna party mehang. Hey bro, unasema nini? Ile yenye anachapia na kwa beach, hiyo nilitamani. Ulitamani wewe mama au mwanaume? Hiyo moment. Uko hapo? Hapo. Sasa alafu uwafanye nini? Kama motherfucker, alafu sasa uwaseparate ama? Ai, cheki huyo jamaa. Nimesema nilitamani hiyo moment. Si huyo jamaa kwa hapo, hiyo moment venye inakaa tu hiyo. Yenye kuna ni shows maji na kuchapa, kuna sand walikuwa kwa maji, kwa maji, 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 maji beach bana. Kwani kuona hizo ilikuwa siji 247, ilikuwa video iko hapo katikati. Umezitembea? Ai bwana mimi ni umezionaona ndio shida ya kwa lonely. Oh imagine wa mama 400 hakuna hata mmoja aliropoa kwa siku moja. Hey huyu jamaa time alienda kupiga search kwa nyumba yake juu anasema alikuwa na kesi za corruption, so akapiga ransacking kwake. Kasearch warrant kale ka haraka bila kumuinform. Ndio akapata hizo magadget, akapata hizo mavida. So haingefanyika wanga waipata. So in short, alikuwa na wamama loyal. Hadi bibi yake alikuwa amealow juu bibi yake alijatafuta. Simesema bibi yake alipatikana pia. Bibi yake pia alipatikana. Kuna video yake. Imagine mimi vile mimi bado ni virgin hivi. Kuna watu wanatangaza jina tu wamelala na mimi uchi. Nini? Hawa ni wamama enye Equatorial Guinea ndo nchi nafaa kuishi. Wamama 400 hakuna chapa na wao jamaa huyu anadanganya wananchi. Hiyo kitu nono hapo kufika. You're lying to Kenyans.
Bro, Kenyan women mwache udaku. See what women in Equatorial Guinea are doing. They are silent. Unajua na sawa hawa ni married women. No wonder wangesema. Lakini ni hiyo kitu. Yule ni married number one. Pia kuna hiyo pa. Haezi enda kupiga piga mdomo. So, na kumari. So ni tafute married women ama ni siyo. Tafuta married women. Ama ni kujua to your position in other people's lives. Sasa wote foso watajua. Unajua wasichana bwana. Sini kujua. Kila mtu anakuwa number one. Bwana atuwezi kuwa na makipa watatu game moja. Lakini wasi unajua ni kipa. Unashikanga game gani? Ashikangi kipa number three angoje mainjari. Bwana we unajua. Hata kwa iyo tu huko division two utacheza tu huko bwana. Aende division two basi. But atacheza. Huko ndo anachezea huko. Lakini ujama kuna ingine hapo alikuwa. Ana nyonyo hapo mbolo. Amejishika hivi CR7. Pige hivi ya Ronaldo. Aule mama ni hatari. Sana. Nika hapo episode 276, video ya 276. 277 yangu hiku cheza. Ujona? Pana. Bro, hiki tumefanya kila mtu amejoin Telegram. Niko hivi natulia tu na cheki hadi manko zangu join Telegram. Join nani join Telegram? Auntie join Telegram. Former caretaker join Telegram. Telegram. Imeshikanisha Afrika mzima. Telegram piko na mdomo. Haituliangi. Unajua ilingi hivi. Motis on Telegram. Trevor niku. Monta. Waita Trevor didi. Nilikuwa na cheki hapo. Unaona design yenye loneliness ime hit the world. Okay. Design yenye unaona kama uko nilikuwa na cheki kuna country yenye wanalipa una professional cuddlers. A professional cardless per hour analipo kama 11,400. Hiyo ilikuwa hiyo unasema ilikuwa India ile ilikuwa 7,400 rupees. Yes. Okay. Wanasema wanalipa wasi wa professional cuddling as in kukadul mtu unalipwa 11,400 per hour. Unajua kuna mimi kuna time nilikuwa nalipwa per month 15,000. Hii ni per hour unalipwa 11,400. Ina maana ushalipa rent yako ya WDC tumemaliza. Ushamaliza mapema as in uko on. Yes. Nilikuwa nacheki huko pia South Korea walikuwa nasema wana spend around $327 million. Ku make sure tu hiyo mtaa yao wasiwa yuko lonely. Jo walikuwa nasema wasiwa wenye wako middle age. Middle age ina maana ni kama 30 35 years old. Ndio wengi wao walikuwa wana make sure wana hiyo pesa inaspendiwa kwa jo walikuwa natengenezwa like kuna hizi green spaces creations, kuna social activities kama gardening, kuna book clubs, wanakupatia chance ya wewe uko na hadi counselor wako tu mwenye anaku make sure uko lonely. Hey, ina maana lonely ni ugonjwa. Wewe unajifanya lakini uko lonely. Mimi na feeling loneliness ni kujitakia. Eh. Aje. Juu mbona uko lonely? Number one, hakuna msee huko tu amezaliwa solo unless wale wenye wako kwa maofanage zenye tuna understand pia. Juu pia hakuna ofanage kuna mtu mmoja. Mm. Ndio. Mbona uko lonely? Hauna cousin, relative, brother, sister, friend, neighbor. Ni wewe tu ni ile tutaki watu. Wewe una feel ku make friends ni rahisi? Ni rahisi? Eh. Na si lazima unajua for loneliness si lazima mkuwe friends. Mimi nishaenda ku watch ball. Asi na kuanga nao hapo tupiga kila tukwangi friends. After hapo tayonana tena. Manipata lakini time niko hiyo moment. Sita kuwa lonely. Nila lakini uu Kaisedo hui. Kaisedo sikuizi amaanza kushika form. Umaona. Nikika kwa nyumba na kwa peke yangu. Sindio? Inamaanisha hiyo ni moment. Hata nimalize. Uu mbadu uko lonely. Nikika kwa nyumba lakini kitoka after hiyo moment. Nikuja home nikudosu. Nimefurahi nime socialize na watu. Wamenchekesha, nimechekesha watu. Tumeongea. Wewe uko home peke yako. Kwa boredom. Una maintain. Uko na majirani. Jirani anapiga mziki unapenda. Kuenda tu kubisha kwa hiyo. Hiyo ngoma. Inaitonga? Inaitangwa do me. Ni deadly. Ujuangi, watu tu upenda kujieka timi spendi watu. Kwanza ndo treni nazidi siku hizi. Kila mtu analia loving my own free time. Nini. Loneliness ni kujitakia. Lone wolf. Na kitumefanya hiyo kitika kuwa mingi ni technology. The fact that unaweza katu home upitia TikTok. Ni unajua kitambo hizi utazikuwa, utatoka inje, mtakutana hunting. Mkiendea fruits huko inje, mtakutana. Na about wale wasi usema, ati nilitrust msee, alafu msee akani betray. Iyo sasa unani issue zako. Heal. Watu ni wangapi kwa hii dunia? Umetuambia tu size. Watu ni wengi? 8 billion. Size ni 9. 9 billion. So ulitrust msee mmoja akakufail, sindo? Umetry mwingine? Umetry pia akani fail. Au ni wawili bro. Hata ujafika hata nusu ya kwenyu. Anu watu wangapi? Hebu toa 2 kwa 9 billion. Inabaki. Hata unge kuwa na 9 billion Kenya shillings kwa account. Mtu atoe 2 bobu. Uta notice? Uta notice. Alafu. Sasa ninu anza kujudge kila. Nile. Ndo ase badu ukazana all men. Wa umetry men wote.
Hey, kabla try wote. Atakuwa ametry sana. But kitu natry kusema ni, wase ni wengi, vitu ni mobs za kudu. Uwezi, kitu kaa loneliness hiyo ni kujitakia. Ni kujitakia. Na wate followers ya fulana nasimaga tisijui, oh, childhood drama, sasa, sasa akakuwa mkubwa, sasa ana hiyo social interaction, sasa ya akakuwa mkubwa akaanza kusema ati, you know, you can be in a group of people but you are lonely. You are alone in the group of people. Yeye anamaanisha nini? You're in the wrong group. True or false. Sio kwa group na bado na feel lonely, inamaanisha nini? Inamaanisha uko in the wrong group. Ka, for go example, to the right tuseme, group. Kama lifestyle yetu saa hii venye tuko tu saa hii, tuseme normally, tuseme kama msee mwenye anamka kama 4 AM, si ndio? Anajiprepare, anafaa shike mat by 5, ndo akwe job by 8. 8 anatoka job by 6, anachukua mat tena, traffic, anafika home by 9. Hazina hapa katikati ya siku wana social life. Ako job to job. Kuna hiyo space yenye pia unataka ukifika home usiku peke yako. Hazina kuna hiyo yenye life imekuwa kwa situation yenye uko lonely. Aje. But unajua job, hazin, job aje. Juu ya job yako. Si akitoka asubuhi saenda job. Hey. Anafanya kazi solo. Si anafanya kazi. Kuna hiyo pati yenye hawa ni co-workers. Hazina hawa si friends wako. Ni venye tu mko kwa same. Nimekuambia nikianza. Loneliness si lazima wakwe friends, Dan. Ndio tulikuambia tu nikianza. Hawa co-workers ni colleagues. Si mnaweza ongea nao. Trevor, kuna wewe wasi umeongelesha, sindio? Kuna wasi unaongeleshanga, sindio? They are not your friends, sindio? Yeah. Lakini amuna hiyo social compatibility. Hiyo wadi mekusumbua, hey. Yes. Amuna hiyo shit. Na kwani loneliness ni nini, bro? Nika inaende kipanda mini. Mini megoogle lonely. Wakasema, yeah. Sad because one has no friends or company. Company, correct. Tuko na colleagues. Ni company ama si company? So, loneliness, company. Si lazima mkwe compatible. True loneliness, or false? True. Loneliness, according to meaning yake. Ni sadness ime prolong. Si lazima mkwe ati compatible. Au ni company. Company kwani ni nini, Dan? Hata ukiwa kwa matu kuna company. Si lazima mkwe friends. Iyo ndo patuwe uget. Wana insist na friends. Friends ni ngumu kuget true friends. Lakini loneliness ni kujitakia. Hakuna msa nafanya kazi peke yake, kampuni kona yeso olo. Hakuna, nionyeshe. Na working from home. Working from home, sipi unajitakia. Yeah, kufanya kazi nyumbani kwa nini? Uwanda kufanya kazi nyumbani na hapo ni home. Huko ni job. Yes, peleka kazi huko bwana. Hapo ni home. Nafanya wazungu homework. Ndiyo job yangu. Eh. That's now. Be like, the fuck, how come the sun doesn't know pi r square, man? You live in Sweden, like, come on, bruv. Lakini kuna hiyo pati ingine Trevor unafaucheki. Kuna hile kitu. As in wasiwa kuangi say, munaona venye wewe personality yako inakualao wenye uko on a social space, uneza ongelesha kila mtu, ama uneza bone na kila mtu. Kuna msemi wenye kiyo kuyo space, ndio more anxiety na muhit, ndio yote menye, anafeel, ako na wasiwasi. As in atuko same. Atukwani we, wewe ndo uliambia, humans are? Social beings. Yo ni natural. Mm. So inamanisha ikifika point we ni human na una hiyo social ability, shida ni nani? Shida ni we as a human. Juu, sasa hiyo unaeke nani lawama? Research ya scientists wako nasema humans mostly wame tume grow kama tunafakua kama kwa packs yani. So ndomana kama mneza shikana kama besti watano mna feel sisi, tuna feel vibe ya each other. So mna kuambogi tu hivo. So wasi wengine pia wanashikana na kuambogi, wanakuambogi hivo. Hiyo ndo natural behavior ya human yani. Unafauji, una feel kubelong. Una feel, acha ni belong na wase. But pia kuna hii part flani ya venye time imeende kienda, tumeende tukikuwa urban species. Sasa unapata, iyo kama iyo msa anapiga 9 to 5. Anapiga hivo 9 to 5, anenda nalala, anamuka tena 9 to 5. Iyo sako likiendelea hivo, anajipata ako lonely. Juu most of the time ako sad. Juu loneliness ni kama sadness ime prolong for some time. Mwana kuna dating apps, Trevor. Ah. Unafeel, wasi wako dating apps, si wasi wako lonely. Mina feel msa kwa dating app ako lonely. Na maana uko kwa dating app, hauna hiyo space na hiyo time ya kufind. Mbona si unaamka asubuhi? But sasa kaa uko lonely than lakini si uende nje utafute partner sasa basi. Ah, si mimi naanza hapa. Tembea tao masaa ya 5 hivi uonekaa kutakuwa na mtu saidi yako. Masaa hivi. Eh, asa upenda kujisikia ati hawapendi watu. Unakushi na umbwa. Upendo watu ni kusema nini? Personality yako ni allow. Hakuna cha personality. Ushasikia humans see what in social beings. Hakuna hii ni kitu kila mtu amewekewa. Hii si ati story na personality ulizaliwa. Ati we ni vile ulizaliwa hivi. Hii kila mtu akonayo natural.
wewe unataka tu kutupima tu ona jifanya wewe unakuanga by yourself au mimi sitaki kwenda penye watu. Kuna wengine that I don't love crowded places. Wao niambia nini? I don't love people. I don't love people ni kusema ni undakuishi na kabati? Ah, meza. Na meza. Already si tumeumbwa hivyo ndo tuko hivyo pamoja. Wewe ukijaribu kutuambia upendi watu unasema? Spendi watu. Hizo vitu za kujitakia. Si hivi tu unakuja kusumbua hapa ati niko lonely. Toka hapa. Lonely. Tisho utakataka huko. Hey. You psychopath. Trevor mafungia wote inje. Rudisheni utakataka huko basi. Mta na kapeke yake ananza kuona vitu za kishenzi kwa runinga. Boy fulani ni kwa juanga alikuwa hadi anajikatakata. Unaona ni vitu za ujinga. Boy wako lakini. Unajua ukiona mabeste. Waezi kubali ufa vitu za ujinga kaa hizo. Kaa unaongeaga na watu. Iyo time venye unafaa kufikiria hizo upuzi. Ah, Monty tuwe cheze ball. Ah, Dan, ni kama tuguze FIFA. Hautakuwa na hiyo time ya kufikiria upuzi. Lakini jua unajiexclude wewe utaki watu. Unaanza kuwa na mafetish za kijinga. Unaanza ku sign up kwa zile apps zenye watu wanadenki wakilipa. Ndio hiyo vitu loneliness na leo. Naona unaona huko ni South Korea. Naona huko ni issue big. Hadi Gavai ina juni serious. Ina spare budget ya ku deal. Juu ndo kuniambia sasa kama wewe. Ama tuseme mimi. Maafuta hivi natupenda kuna kucheza ball. Unafikia ndapata time ya kusign up kwa hizo vitu za kuona watu wakidenki nikilipa. Hautakuwa na hiyo time. Nikitoka hapo niende huko nipike, nidishi, niamke asubuhi tu shoot content, tuende kazi, tukikutana tupige podcast, cheze ball, tuende tulewe. Sina hiyo free time ya ujinga, yenye niko solo, kuanza kuoverthink. Jizi vitu zoe ziku jana kuoverthink. Kuanza kufeel, hey, mi watu wanipendani kwa nini. So nishota bashida ni idling. Juku na jama fulani ati anataka kutani sijui kuwa hey dunia hadi amejiekesha kata tukapembe hapa yeah. Alienda ka chongwa bone fulani kasimama hapa kama pembe sijui ati anataka kuwa creature gani rhino ati anafilie ala filie si binadamu akaenda kararua mapua hivi so anaweza ingiza ulimi itoke mahali hapa juu nishakuonyesha vida na amejaza matatu unaonyesha vida na piercing at sasa anafilie si kitu yako hii si human yesi binadamu wani get aku get au na watu wa kuongelesha mimi siwezi kubaliweka vitu za ujinga kama hizo okay atuenda kwenda kujitoboa mfupa ukae okay, kama avatar Napiga kitu teke huko. Toka hapa. Twende tulewe. Ilitoki research nyingine ilikuwa nasema people who spend more time outside have more fulfilling lives than those who don't. So at least per week unafaa kuwa na around 120 minutes za kutu observe natural environments in 2 hours. Za kucheck tu meeting hapo una enjoy tu maji venye na flow as una enjoy tu hiyo space yenye huko. Inasaidia sana wewe kukuwa na fulfilling life. Na simu nipeleke kwa park hivi Amboseli. Ah, wewe uko on. Hata Amboseli. Mm. Oh, itaji vile. Uko fit, one shipoa. Unajua siku nilicheki solution yako ilikam. Ama niambie solution yako. Niambie anda kushow. One shot. Ingawa solution yako hapa. Hata ni kuangalia inabaiwa wapi. Umanza gani? Ni pills za kufanya mnyambo ionje inuke kama chocolate. Ionje. you don't smell yam. You don't taste fat. Taste. Oh, smell. Na hiyo ndo fetish ya ujama. Sasa juu ni fat unasema fetish. Ni yeye. Sasa una feel smart. I mean, unasema nyambo. I'm going to slap you from two. You can buy pills to make your farts smell like roses and chocolate. Okay. So okay. Ni kama ngapi per day? One per day, si ndio? Nilikuwa niko na customer. Mimi niko on. But wewe hata wewe hata tungekupea tu ujitibu kwanza. Si hata ya dawa. Wewe unahitaji tu kwanza. But wewe hata umeze tu hizo chocolate zenyewe. But vitu zingine tofauti normalize kama humans. Juu sasa kama unajua kunyamba ni necessity. Inakamshiza but ni necessity tukiplani hivyo tu venye iko. So hizi mbaya kama hao zee mniambie penye shop yao yuko wamesema wamesema the pills work by neutralizing the sulfur compounds in the digestive system that typically cause the unpleasant odor. Okay. It is a fun way to tackle a common issue and bring a bit of humor to everyday life. So hadi wanakupatia example, imagine a world where you can enjoy your meal and not worry about the consequences afterward. Yeah. So unaweza nyamba tu vanilla.
Bro, sasa hii wako na za roses na chocolate kwanza. Achana vanilla. Bona vanilla. Wewe kwani ni yako, ni dawa yako. Ningebai. Siko happy kwa customer. No. Mi wakeza ule ya mango. Nilitaka lavender. Lavender strawberry. Mango. Eh bro, wewe unapenda tu chakula. Yaani ni kinyamba ni maembe. Eh, wewe unaweza onja. Ah. Ah, si lakini utaharibu. Utanana tolonya. Hey. Mango sana. Namba nyingine hapa yangu ikoona. Hiyo mtu anaanza kupewa credit ya mnyambo. Huyo nani? Huyo nani? Eh, ah, hiyo maembe. Hiyo ulibai wapi? Sio wewe. Yangu ni. Wewe unakujua wewe ni wa vanilla. Hiyo maembe ni ya nani hapa ndani? Maembe? Trevor yako hizi hata umeze pili ngapi hizi ndo kama yeye. Hizi pizza wafa pema demo. Kuna mademo wengine wako anga maninja. Alafu unajua mademo take advantage ni mdema utamjaji. Juka mkiwa kwa lift. Mdema shute na msekaa Dante ndani ya lift. Unajua hata mika kama mwenye hata mika rafiki ya Dante nikigeuka naangalia tu Dan acha Dan. Na kitu fulani mademo ameweka ni kama mindset. Yenye hata wewe kama Charlie pia uwezi shuku dema amenyamba. Hata mali wanaume ni watatu na kuna nani wabaya? Sema ni yao. Najua wanaume ujifanya. Kuna dem tumeongelea sana. Unaweza testify mspaka ataona. Kuna dem tumeongelea sana hadi tukaachana sijaisikia akishuta. Ame protect. Ndio maana wakulangi sana wakikuja kukuvisit. Wewe ulishuta mbele yake. Hey. Unajifanya tu hapa si mwoga, rahisi. Huyu achana na huyu atashuta nini? Anajionanga mwalimu huyu teacher on duty. Hadi sasa nikija na mneet mimi mambo ya watu wanabishania mpaka mnyambo yangu. Wanasema siezi nyamba. Mnyamba in public. Inaleta discussion. By the way, nilikuwa ndaningi mimi si mtu wa maana. Azinadi mnyambo. Oh God, thank you. We glorify your name, oh Lord. Maliza. Bwana bado usiye. Okay, so nilikuwa nakwambia huyu jamani muoga hezi hata shuta mbele yake mwenyewe. Anajiogopa. Eh, lakini siku fulani Dan tukiwa na kuru aliingia. Dan uliharibu cho. It is Napola, you remember? It was painful, I don't want to remember. Haki watu wanakuru walilia. Dan amejifanya tu kijana msafi akasema kidogo acha niingie hapa washroom na kama eh nyumba mzima ulitoa Monty record. Eh nini? Wewe unakuanga ume wewe ndo withholding with Trevor withholding facts. Mimi siongelee mnyambo bwana. Si mnyambo wewe pia unajifanya machua. Mimi ni machua. Hivi no ando upati mtu mwenye ako free. Okay. Sasa umeanza gani? Sawa. Sasa ndio. Bwana. Bwana. Amesema yaro. Anasema ile moja anapata tu. Hakuna. Kula kitu kama hiyo. Sikwanza anapata. Lakini wewe sema ya Robert mtambiangi mwanzake hivyo. You know. Bado nyesha penye naweza toa hizo pills. We are different. Yes. Bado zifika Kenya. Nakusaidia. Hizo pills unafikia hata zikifika Kenya utawai. Unajua jamaa ndio upige hiyo shughuli sana unaniekelea. No. Hey, same team yani. Unafikiria hizo pills ikifika huko zitaku. Unajua hizo pills bado tumtataiba. Ai, za mnyambo. Wewe tangu leo usijaribu. Stamka pale airport usikilize zilizama. Lakini jirani yangu ananishangaza. Ule mwenye aliuma doli ya mtoto? Kwanza ni mtoto mgani aliuma boli ya Troy? Sasa jirani yangu si yuko na mtoto fulani hapo Ivana kama ameshinda Troy na kama 5 months hivi. Ai, na anauma boli. Sasa mtoto alinishangaza juu. Unaona hiyo kitu vunaisema inaka surprising. Unauma ball inatoboka. Wewe ni mtoto. Hata hizo. Hata mimi mtu mkubwa siwezi uma tu ball itoboke. Okay, unaweza but for story purposes okay. Okay. But mtoto alinishangaza. Okay, mamake alinishangaza zaidi. Juu sasa mtoto wako already ashanishangaza muma di ball. Juu tunaye kwa chezacheza hapo na ball. Mtoto wake akasema akafeel wacha join. Mimi nikasema wacha watoto wacheze pamoja kwani iko ni iko nini? Iko ball. Sasa wakacheza cheza hapo kidogo kidogo. Mtu akashika tumbo lake kwa mdomo akauba tu ikapasuka. Mamake akasema akamwambia tu wewe mbona unafanya hivyo? Hiyo tabia ni mbaya. Si ndio hiyo ni mbaya. Aya akamchukua kaenda kwa nyumba. Si ndio? Hey, hata hizo hata kwani ai. Hata ku feel too guilty too as a parent tu. Watoto waliacha kwa wajamii lini? Tunashangaa mtoto wako kana jamii ushughulike. Sasa si jamii imeleta mpira. Mpira imetobolewa. Jamii tuelewe bwana. But hajatoboa amekula mpira huyo. Na unasema yeye. Si ndio? Ili blada mtoto. Mbona jamii anakula mpira? Mtoto. Mtoto mgani ulisikia anakula mpira apart from history? Mtoto akifanya makosa ni mtoto. Mtoto akifanya makosa unajua lawama ni ya mzazi. Jumisa kama saizi nikaweza kuja kwako Troy avunje TV yako, si Troy atalipa ni mimi.
Yes, ni, ni kama tukiwa shule kufanya makosa, unatumwa wangu rudi kwa nani? Kwa mzazi. Yaani uite mzazi. Bwana, mzazi wako analea fisi, unaumaje mpira mtoto mdogo? One year 5 months. Ni 1 year tume, amemshinda na 5 months, ni 1 year kama 1 year 8 months hivi. Anauma mpira. Anauma mpira. Huyu akifika class 4 atauma mzazi. Lakini hiyo time walikuwa wanaanza kucheza cheza. So ulikuwa unaenjoy. Walikuwa wanacheza vizuri, si ndio? Hizi ni accidents za game. Sasa. Yeah, Daniel si accident. Kama upige boki. Si apige hizo ende. Unajua hiyo tuendea. Hii ni njaa. Ni accident. Hapana bwana, lisha mtoto. Predator vibes. Hadi alikuwa ameenjoy. Hadi akasema, wewe mwenyewe amesema hapa, nikaona wanacheza vizuri pamoja. Alafu not until the vampire in him woke up. Venom. Oya kuna mtoto anauma mpira. Hata si Crocs. Mimi naona anga mtoto anauma Crocs. Lakini alipiga fight. Eh. Hapo tu. Ah, zizi hapa tu town. But huyo mzazi hata angeofa aseme check in mtoto wangu amefanya okay, ball kuna kama mzazi afanye. Abai hata try ball nyingine. Juu sasa hii ball imeenda hivyo. Hii time yote. Hii time yote kianza history yonde kuna. Kama unataka ball, ungesema tu hata mimi ningekubai. Hii ball si ya Troy, ndio? Kwa nini? Ibole ni una cheza. Na Troy. Sometimes mi ucheza but na Troy. Don't check na Troy. Ange offer aseme. Hakuna. Unge feel okay. Kwa mzazi kidogo. Ibole ni how much Monty? How much nini? Ibole ni how much? Kwa mzazi kidogo. Yo asikui mimi mzazi bado si niye. Sasa utabaje ball kwa si mzazi. Sikui mzazi. Kwa nani ananunua? Si lazima ngoje nikumbeshe ball. Hakuna. Kwa mzazi kidogo. Enda super ubuy ball 150 shillings. Fucking kuma unaongelea toy. Saka 150. Kasirikia mzazi jirani je 150. Mbona alipi ball basi kana 150. Hiyo pesa kidogo si ulipe. Tumia mimi 150. Tuma sahi. Hiyo ball ya 150 nazijua. Nando mtu yeye aliuma. Ziu kwa hata kutaka ujinga. Izo ball za 150 zikuwa kaa balloon. Ni ball ya mtoto. Ni balloon. Of course wezi mtoto ball ngumu. So hata ni maza kuona. Hata mimi ningekuwa mtoto ningeuma. Juu kuna vile. Tulia. Najua ina kaa balloon. But mtoto. Watoi. Kaja iuma. Muna uma aje. Troy ni mtu anakaaji kinyeji. Troy ni mshap sana. Izo character zake za kitoto. Unamwambia ngakwe mtu mkubwa, si ndio? Si wewe unasema ngana sikiza Kendrick, wewe ni mtu. Sikia, wewe ni mtu mzima. Juu mimi nikiwa mtoto nataka kufanya balloon kwa uso hivi. Na wewe unasikia? Nataka ni balloon, unajua? Uso ushaiuma. Balloon? Eh, balloon ishaiuma. Ball bado. Si baiwa haikuwa angeuma. Majina jua huyu na jazake angekula ball huyu. Hata msezi mbaya atajiwa na ball huyu. Trevor alishangaza atakia mtoto atakuwa anakula sana. For real. Oh tupima mama. Mama akakuja tuambie mwenyewe na mdomo yake. Trevor ndiye aliniambia mamake ndo alifanya anze kukula sana. Aje. Mamake alikuwa anamwambia baba kula wewe ni mwanaume kula. Yeah. Baba kula. Nilimwanga. Kunaga kaa farasi. Suske. Mama yako ndio shida ndio muongeleza. Sasa hii huwezi acha hata chakula hata kaa ni mbaya. Hii ni machunga kumeza chapo moja ninaku. Hii ni kushiba na chapo moja na unanikasirikia hivi. Unakula sana. Kula tu kama binadamu wa kawaida. Wewe pia ukule kama binadamu wa kawaida. Pia ukuli kwa tuko same. Mimi nakula chakula ya kutosha. Wewe uko chini average chakula mingi. Kwanza je chakula. Sasa unaona vile ni muongo. Kwanza wanasema anga watu wafupi ama wadogo wanahitaji chakula mingi. Number 1. Surface bro, area enyewe, volume ratio. Enyewe kumbe hata unaongea tu vitu ujui. Surface area over volume ratio ina allow wewe kukula sana kunishinda. So number 1 wewe ndio ukuli kama binadamu wa kawaida. Uko chini. Mimi yes niko over but wewe uko below average. Eh. Kama average ni 50 uko 10. Sawa. So tuko same. Sijui mbona nichachia. Mimi bora niko na afya niko sawa. Kwani mimi sina? Ni bwana. Wewe kula kama kamsichana hapana. Eh. But ni ukweli though, but delivery. Next time check on that. Eh? How you say it? It's not what you say. Mimi kuna sana najua na kula tukae wewe Monty. Banana mimi najionyo, ana mimi najionyo nakula kaa eh hao wako si wasichana. Kama huyu. Bro, anachapa tu vizuri tu. Mondi anachapa matumbo kilo. Kuna hao si wasichana. Kuna siku tumekula Mondi, tumekula tu vizuri. Mimi na Mondi tumekula tu tukamaliza. As in vizuri ile mpaka asanti. Tukaenda bezi nyingine ya hoteli. Trevor akaitisha ugali matumbo. Mondi ukaitisha pia ugali matumbo. Sijai kusamea. Monda kumsamea. Wewe ndio msichana. Au nimenotice. Tumaliza tena uanze tena. Unajua unaweza kuua. Sikipita bana digestion sha take place. Yeah.
3 hours imetosha. Let's. Haikuwa 3 hours. Nana likount. Mimi. Nilikount. Hata ikufika 30 minutes. We Dan, Dan uko na mchezo. Dan alikuwa na tabia fulani ati anakula alafu anabakisha kila ati hii ndakula baadaye. Si ndio? Jamaa shaibeba chapo. Tukikuwa tunamaliza saizi. Hey. Saizi hapa. Hata na feel aibu kusema. Kama rafiki yake na feel aibu kusema. Unatoa chapo waste unaweka kwa bag mpaka Thika Road. Ati utakula baadaye tisa yume. Sitaki kutupa, nitupe chakula. Sasa kati ya kutupa na kukula baadaye gani mbaya? Ungenipea ni kule. Ungenipea ni kule. Ulituambia tukakata. Sikia swali vile rahisi. Hey. Ulituambia tuikule tukakata. Eh. Hey. What? Unainua unaita mara ya kwanza. Hiyo yenye nasema. Wacha na mara ya kwanza. Niko kwa specific story. Sema squingi ona for example. Ngoja. Kwa hiyo story yako. Bado unakunywa nini? Ngoja. Mimi sijamaliza. Ngoja. Monty. Leo. Naona kama leo. Uno ugonge ile bell nikuja kufungulia uniambie usiwe nifungulia mlango tena. Kesho ukinok nikose kufungua ni makosa yangu. Hapana. Sini yako juu uniambia nisifungulie tena, si ndio? Mtu mwingine akufungulie. Same way, umse siku nyingine nimembakishia chapati hajakula, niambia wewe unaitisha chapati alafu ukuli. Next time ndampea kweli. Okay, sawa. Answer. Check, check. Sasa hiyo ni recent. Sasa nauliza hiyo ya kitambo hiyo, yenye uliweka kwa bag kutoka West hadi Thika Road. Uliambia nani hapa akule akakata? Wewe. What? Ah! Done. Unadanganya mbele ya watu hivi? Unadanganya mbele ya mahakama ya kufurahisha tu story. Okay, ni sawa. Sasa mimi ni mlafi kwanza wewe. Wewe ni mlafi. Nani mlafi kata mimi na wewe? Wewe wote. Ai. Na suache si tujiambie, si umekata story yetu, mimi nimekuza swali umeshindwa kujibu. Story za chakula. Acha si tumalize tunakuita. Mimi na feel ni wewe. Jue wewe ni intensity. Mimi yangu ni speed. Unaona? Mimi ndamaliza haraka. Si ulafi ni speed. Ulafi ni amount. Ai azi, nyingine ni Skia. Unaongea tu greed. Unaongea tu kama mlafi. Ulafi. Wewe ni mlafi Monty. Ona hata bado umeka sign za ugali. Unaona vile umeka? Umejoje ni ugali. Wewe ni mlafi. Wewe ndio uchi na ugali hivi. Nani uchi na ugali hivi? Aje. Hivi. Aje hebu chuna. Ona hata wewe, wewe ndio vidole zako ni flat. Zina allow access. Okay. Nails zako zijaipita hapa, ziko fupi all time. Hey. Zina allow nini? Access. Wewe umekuja na fax mingi pia. Wewe ni wa Chelsea number 3. Watu wa Chelsea wote ni walafi. Bro, uwezi kwa pikipiki nja. Hata unajua. Watu wa Chelsea si wanduthi wote. Niambie mwenye si wanduthi. Mimi. Wewe si wanduthi? Mm. Ushaijiona vizuri. Si atijua una nduthi wewe si wanduthi. Na huyu jamaa. Si ati unatukana na Chelsea? Hakuna mtu anatukana na Chelsea. Acha machungu, mta kisema ukweli. Unataka mafansi wa Chelsea wakuje behind me saa hizi? Hakuna parking ya pikipiki huku. Tafadhali.